Ni pale tu msichana alipotoa risiti za matumizi yake yote tangu utotoni, ndipo wazazi wake waligundua kwa aibu kwamba walikuwa wametumia yuan 30,000 tu kumlea hadi akawa mtu mzima, lakini bado hawakuonyesha hata chembe ya majuto. Badala yake, mama yake alianza kumkosoa akisema kuwa wao ni familia, hivyo haikuwa sawa kutoa risiti hizo ili kuwaaidisha. Kaka yake naye akaongeza kwa jeuri kwamba msichana huyo hakuwahi kuwaona kama familia na kuhesabu kila kitu ilikuwa ni kutaka kulipiza kisasi. Lakini msichana hakukaa kimya. Alimjibu baba yake moja kwa moja kuwa ni yeye ndiye aliyetaka kufungua hesabu na yeye amefanya tu kama alivyoomba, kuweka mambo wazi. Kauli hiyo ilimkasirisha baba yake sana. Akamuuliza kama anataka hata wawapigie magoti waombe msamaha. Msichana alisema wazi hataki msamaha. Anachotaka ni haki yake tu kwa maisha aliyopitia kabla ya miaka 18. Hakuweza kuelewa kwa nini walimzaa, lakini hawakuwahi kumpa upendo wa kweli. Mama yake alijitetea kwa kusema wanampenda, ila wanamchukulia tofauti na kaka yake. Akaongeza kuwa ni kawaida kwa familia kumpa mwanaume kipaumbele, kwani yeye ndiye ataendeleza ukoo wakati msichana ataolewa tu. Baba naye akaunga mkono hoja hiyo, akisema kama hawangempenda wangemtoa tangu kuzaliwa. Hapo ndipo msichana aligundua kuwa hawezi kuwabadilisha wazazi wake. Akaamua kukata mawasiliano ya malumbano na kusema atalipa yuan 30,000 waliotumia kumlea pamoja na riba ya yuan 20,000, jumla yuan 50,000. Kuanzia hapo kila upande hautamdai mwenzake chochote tena. Baba yake alikasirika sana, lakini mama yake alimzuia, akachukua pesa na kuondoka pamoja na mumewe na mtoto wao wa kiume. Njiani, kaka yake alilalamika kuwa yuan 50,000 haitoshi kabisa, kwani ana madeni makubwa na anahitaji pesa ya kuoa. Mama yake akasema wasimsukume sana msichana kwa sasa, lakini akaona biashara yake ya supermarket ni kubwa, hivyo wakirudi tena mara kwa mara, anaweza kumlazimisha kutoa pesa zaidi kwa aibu. Siku chache baadaye, hali ilizidi kuwa mbaya. Mpenzi wa kaka yake alipata ujauzito na familia yake ilitaka ndoa ifanyike haraka, vinginevyo mtoto atatolewa. Mahari ilihitajika kuwa yuan 5,000, kiasi ambacho familia haikuwa nacho. Kaka yake akatoa wazo la kumlazimisha msichana auze supermarket yake ili kutoa pesa hiyo. Wazazi waliona ni vigumu, lakini yeye hakujali. Alisisitiza ni jukumu lao, si lake. Hatimaye mama yake akampigia simu kwa hila, akijifanya anamletea samaki. Lakini msichana alimjibu kwa baridi kuwa alipokuwa mdogo alipenda sana samaki, lakini hakuwahi kupikiwa hata siku moja. Sasa hana haja nao tena, anataka tu waache kumfuata. Kisha akakata simu. Mama yake akakasirika na kumlaumu kwa kuwa na roho ngumu. Baba naye akasema walipaswa kumpiga hadi akubali, lakini mama akaona hiyo italeta aibu, hivyo akapanga mbinu nyingine. Baba yake ajifanye mgonjwa na kumlilia, labda moyo wake utalegea na kutoa pesa. Kama umeipenda hii movie kwa mwendelezo sehemu ya 5, comment next.